A day after Deputy President William Ruto met leaders from the Rift Valley, elected under United Republican Party, to outline his agenda in pushing for formation of an all-inclusive Jubilee Party, today it was the turn of leaders drawn from Western Kenya regions of Bungoma, Trans Nzoia, Vihiga and Kakamega counties. The two back-to-back meetings held at his Sugoi home in Uasin Gishu County endorsed the formation of a new Jubilee Party as a long-term unit that can sustain Ruto in national executive until 2032. Mheshimiwa Naibu Rais, ili tukienda nyumbani, tuende tuongee na watu. Tuwaeleze ni nini hii inaendelea. Ili tusikuje peke yetu, tuwache wananchi. Na wasapoti na watu wangu, wamekubali, au hata hawahitaji tena tutaongea. Ikiwa Bwana Lusaka party leader, sasa nyinyi bado mnafikiria si tulishatoka, si tulishaingia Jubilee. So ile tunataka NFK, kwa sababu tuko kwa NFK, tutoke tuingie pamoja. Kini sisi tayari watu wa Matungu, sisi tayari tulishaingia. Yesu Kristo alipokuja duniani alikuwa na wafuasi 12. Na hao wafuasi 12 wakajitolea kwenda kueneza injili ya Yesu Kristo. Wenzangu muko hapa. Na nikiangalia hesabu ile naona hapa tuko zaidi ya watu 12. Swali langu kwenu ni kwamba kweli tutashindwa kuuza Jubilee kule tukotokako? Newford Kenya Party under the leadership of Ken Lusaka, who is also Bungoma County Governor, resolved to be among the parties that will form the new outfit. The idea behind pushing for dissolution of the Jubilee coalition and forming a new party to be used by both President Uhuru Kenyatta and Deputy President William Ruto in the next general elections is to eradicate tribal-based political parties. The leaders from the Luhya community are optimistic their inclusion in the new party will be more beneficial to their constituents. Nataka kusema wazi kwa watu wa Western, sisi tukikuwa hapa, sisi ni namba tatu. Mheshimiwa Uhuru namba moja, Mheshimiwa Ruto ni namba mbili, namba tatu ni watu wa kutoka Western. Kwa sababu hesabu yenye tuko tunaenda kufanya, si ati kwamba sisi tuko nje, kwa sababu wengi mnajiuliza kwamba na tutakuwa namna gani. Tuataka tuunde serikali itakayounganisha Wakenya wote. And truly, that was our intention and that was our game plan. Na tulipokuja Western, ninyi mlikubali. Na ni jukumu letu sisi kama Wakenya kutafuta mbinu na namna ya vile tutaishi na kupanga mambo yetu ya Kenya kwa pamoja. Kwa sababu kwa muda sasa tumepata changamoto ya siasa ambayo inaelekea kuwa ni ya jamii hii na jamii ile, sehemu hii, bishana na sehemu ile, dini hii na mambo kama haya. Na sababu hiyo ndio inatufanya tuketi chini vile tulivyo sasa na kufikiria kama Wakenya, ni vipi tutaungana, ni vipi tutafanya kazi pamoja, ni vipi tutaondoa tofauti, ubaguzi, ukabila, kugawanya katika sehemu baina ya Wakenya, kwa sababu Kenya hii bado ni moja. Tupende, tusipende, this is our country. Kevin Washira, Channel One News.